Wezi ya pesa kabisa. Kula, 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 kula. Haya, mwache tu. Kula, kula. Wewe kula, kula. Wewe bazinga. Angalie kamera. Hata angalie. Angalie kamera. Kamera wewe. Wewe. Wewe katikati ya kamera. Angalie kamera. Shinga samaki bwana. Wezela akwere. Kwa ngani hapa? Ogar la kwani. Wewe angalia juu. Angalia hapa. Hey, look. Na ucheke kidogo. Toro, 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 bwana. Toro. Toro kuja. Amena kufunga business yako. Toro. Unaitwa hapa. Mimi nataka samaki kubwa mwenye hawa walitumiwa kwa sababu hawa ni wadogo. So I want TCIO afanye talent investigation, ashika hawa watu kwa sababu hata hawa watu walifanya kazi mzuri kwa sababu angeua hawa watu. Hawa watu angechomwa, sasa hatungekuwa na evidence. So sasa hawa watu wote waliokoa hawa kwa sababu hata sisi wengine tunaambia watu wasichukue sheria mkononi mwao. Mtu akiwa anashukiwa wenye kustaki hawa, wenye kushika hawa ni mapolisi na TCIO. So tunaimbisa watu ya Kenya, kila mtu akipatikana makosa asiwawe kwa sababu iko samaki kubwa. So sasa hawa watu wapelekwe kwa police station, wafanyiwe investigation, wafanyiwe vetting na waseme walitumwa na nani, kwa sababu hii kitu si ya kwanza. Siku ya mwisho ni 40. So sasa hawa ni siku yao imefika kingoni. Ni 40. So tunahimiza hawa polisi waende wafanye uchunguzi, hata sisi tutafuatilia. Kama nilimwona huyo mrembo alikuja kama anatembea kwa miguu, akaingia kwa duka akanunua kiatu, kutoka nje akaenda polepole. Nikamuuliza jamaa mwingine, huyu mrembo ni wapi, mbona anatembea kwa miguu na sijui ni wapi, na mimi ni mwenyeji area hii. So kidogo nikapata mteja, mimi nikakuja nikapata pikipiki kwa barabara, nikawachana naye, nikafika kwa center hapa nikakaa kidogo. Yule mrembo pia akafika akaingia kwa duka akanunua tena kiatu kingine. Hapo nikaanza kuwa na waziwazi, nikakimbia nikapata huyo mguu wa nyumba 10, nikamuuliza yeye, huyu mrembo ameingia kwa duka sasa akanunua kiatu, amefika katina akanunua kiatu, lengo lake ni upi? Na pikipiki inasimamisha mbele kabisa mahali watu waone. Ndi mara hiyo tukafuata tukapata eneo hili. Sisi tukaanza kuwauliza awaongee
tukapembeleza tu mpaka mpaka wakaongea vile huyo mwenzangu amesema. So ile kitu mimi naamini hiyo pesa imekuwa mingi sana wameuza kwa maduka. Kwa maana wanapeana wakirutio wakipewa change. Wanaingia M-Pesa wana deposit kidogo, wana deposit 200 wanapewa 800. So sijui sasa watu tu wako angalivu sana. Sasa kitu kama saa 3 hivi asubuhi tumepikiwa simu kutoka center yenye inaitwa Sesha Treating Center, wakatupigia simu kwa hapa Kituro, wakatupigia wakatueleza ya kwamba kuna vijana wametembea na pikipiki, na ni kijana moja ambaye amefunga rasta na wanawake wawili ambao wametufikia wametuambia kwa hapa Kituro Center tukaweza kukutana na watu wa nyumba 10, tukashirikiana haraka, tukaitana, tukapika simu, tukakutana center, tukawangoja hawa hapa center. Na bila walifika tu center, tukashika hawa, tukakutana na village elders na watu wote wa Kituro, wakaweza kutusaidia, tukashika watu, tukanasa, walikuwa na pesa taslim, manoti ya pandia, saidi ya 1040 hivi. Amenunua vitu kuanzia kwa Riema, wamenunua kwa Kisesha, mpaka Kituro. So walikuwa wananunua hizo vitu, wananunua vitu kidogo kidogo wakipeana shilingi 1000 wakitaka change. Kwa hiyo tulijua hawa watu ni watapeli, na wametapeli watu kuanzia Marikat wakifika kwa Riema mpaka Sesha. Kufika Kituro hapa, sisi tukasema hatuwezi kubali vitendo kama hivyo itendeke sisi tukiwa watu wa serikali na nyumba 10 na wazee na watu wa Kituro in general. Wakati wachanga kama huu wakora wanaanza kuwa wengi sana sana, kwa hizi pesa yenye iko fake, pesa fake yenye inatembea kwa soko saa hizi, tuangalie mtu anakuja kununua na umjui huyo mtu, na ananunua kitu ya shilingi 20 na akikupatia 1000, uchunguze, umuite jirani yako, angalie kama hiyo pesa ni sawa kabla hujarudisha change. Wakati tuliwauliza walikuwa ngumu sana watuambie. So tukajaribu kuwapembeleza, kuinterrogate, mpaka sasa wakasema walilala Lake Baringo. So walianza huko asubuhi kuja wakinunua, wakibadilisha, wakiweka kwa simu. Wakishauza wanaweka kwa M-Pesa. Wanaweka kwa M-Pesa. So wakikuja. So hatukujua lile pesa tulipata, tuliona tu pesa zilikuwa mingi na zile fake ile ziliona, na zile kidogo tulipata zenye alikuwa amebadilisha. Wito wangu kwa wananchi wote wa Baringo ama wa Kituro kwa ujumla, wakuwa waangalifu. Kwa sababu wakati wa COVID kama saa hii watapeli ni wengi, wakora ni wengi, na hizo pesa zimetambaa. So wakuwa waangalivu na waangalie hizo pesa zenye walikuwa wamepewa, waangalie kwa uangalifu na wajue.